Ejo nakula biteka ya mawawa magezi. Ngatude mchiyumba. Haikula hivu. Mama, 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 kadama wa magezi. Olugwe wale toina duwa. Te wanyumie. Kakacha te wanyumie. Omwana kwa habari miyokuja koko ntebe. Muchekerachi. Amini muchekerachi. Singa uwe mwili kuwata ni omwana bune mtu uza wali ni mmoja kuntebe. Nimbanga mwongeze buwa musala. Obanga mweka la kasa. Tuandi utegede mti mwini nsongezi baruma. Te mtu wa magezi banange abene Uganda. Excuse us. Give me a break. Okay. Nze na mwenyuka. Chita ganti wana ito ina waya detondoli ya magezi. Kusinzi na mchumba chomu wala bunotani kukuwa magezi. Wala gama keza kukiwa niko seza, niwe kula kule nyeza wa nmo Uganda. Obo mfuna. What are you saying? Kakati ya temze nchakuru mizadaro mtuwe. Kubangi chuchetu wako zene rinya letu chimanyi. Uchuhuli dechendu echo. Tetuna tandika na kumikolo. Uyombi ogudeni kati watu nakolo mkolo. Toge na kufa ufi. Kubanga ngina kula.